Iran inasema operesheni yao ya kiintelijensia imeyumbisha vikali usalama wa Israel na washirika wake. Wizara ya usalama wa taifa kwa maana intelijensia ya Iran imetoa taarifa kuhusu mafanikio yake makubwa ya kukusanya na kuhamisha nyaraka nyingi za siri kutoka Israel na kuielezea operesheni hiyo kama ushindi wa kipekee na wa kihistoria wa kijasusi ambao haujawahi kushuhudiwa. Katika taarifa rasmi iliyotolewa Jumanne, wizara hiyo imesema mafanikio hayo yameupa pigo kubwa utawala wa Israel na kutikisa taswira yake ya kutopenyeka, huku ikitaja kilichofanyika ni kama tukio la kihistoria katika historia ya kushindwa kiusalama utawala huo. Wizara hiyo pia imesema ushindi huo ni wa kihistoria na ni alama mafanikio kwa mhimili wa wapiganaji. Taarifa hiyo imesema kuwa nyaraka hizo zimepatikana wakati ambapo Israel imekuwa ikijitahidi kuonesha kuwa hakuna adui anayeweza kujipenyeza na kupata taarifa zake za siri. Israel haikutarajia mapungufu katika mfumo wake wa kiusalama. Hali kadhalika, taarifa hiyo imebaini kuwa wakati walikuwa bado wakijadili makosa ya kiintelijensia huko nyuma na ukiamini kuwa wamefunga kila njia za kujipenyeza, walikumbwa na operesheni ya kihistoria ya kivuka cha Aqsa kama wenyewe wa Iran walivyosema, iliyotekelezwa na wapiganaji shujaa wa Kipalestina na kuanika kwa wazi kasoro kubwa za kiusalama na za kijasusi. Wizara ya Ulinzi ya Usalama ya Iran imefafanua kuwa operesheni hiyo imetekelezwa pamoja na kuwepo ulinzi mkali uliowekwa na Israel na kwamba mbinu zilizotumiwa kufikia na kuondoa nyaraka hizo kutoka katika maeneo yanayokaliwa kimabavu ya Israel zilikuwa za hali ya juu kiasi kwamba ziliishinda mifumo yote ya ulinzi ya Israel. Aidha, imesema utawala wa Israel ulikuwa umeweka protokali kali kabisa kwa ajili ya kulinda nyaraka hizo za kimkakati. Kwa msingi huo, maajenti wa Israel walilazimika kutumia mpango wa kina na wa hali ya juu ambao hadi sasa haujafahamika wala kueleweka kwa mfumo wowote wa usalama wa Israel. Wizara hiyo imeongeza kuwa sehemu kubwa ya nyaraka hizo tayari imetumwa na vikosi vya kijeshi nchini Iran, huku sehemu nyingine zikiwa tayari kutolewa kwa nchi rafiki au kwa makundi yanayounga mkono utawala wa Israel. Taarifa hiyo pia imesema kuwa nyaraka hizo zinaonyesha kiwango cha juu cha msaada wa mataifa ya magharibi kwa mpango wa silaha za nyuklia wa Israel, jambo ambalo wizara imelaani na kulitaja kuwa ni unafiki mkubwa wa mataifa ya magharibi kuona kwamba Iran inamiliki silaha za nyuklia ama mifumo ya nyuklia huku taifa wanalolisimamia likiwa na silaha za nyuklia, kwa kuzingatia kuwa nchi hizo zimekuwa zikishinikiza Iran kwa miongo kadhaa kwa madai ya kutengeneza silaha hizo za nyuklia. Miongoni mwa mambo yaliyoanikwa na nyaraka hizo ni ripoti nyingi za uzushi ambazo Israel imezipeleka kwa mashirika ya kimataifa ikidai kuwa mpango wa nyuklia wa Iran si wa amani. Taarifa hiyo ilieleza kuwa mashirika hayo yalinukuu tuhuma hizo bila utafiti wa kina. Iran imekuwa ikisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani na maendeleo ya kisayansi ya taifa hili, huku ikikanusha kwa muda mrefu madai ya magharibi kwamba inalenga kutengeneza silaha za nyuklia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili ufahamu yanayojiri duniani kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.